Ruto na mheshimiwa Raila Odinga. Na sisi kama jamii ya eneo hili tukiendelea mbele tutazidi kuongozwa na mheshimiwa Raila pamoja na mheshimiwa Rais William Ruto. Mimi siku ya leo siwezi ongea siasa kwa sababu wakati huu mimi si mwanasiasa tena. Sasa mimi kazi yangu ni kusaidia rais kufikisha lengo lake ya kuhakikisha ya kwamba stima imefika katika kila boma. Kazi yangu ya muhimu ni kusaidia mheshimiwa Rais William Ruto kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya mapopote yupo akiwa na shida ya stima anapata huduma ya kidharura. Berkozera lo mokozo kulo. Kwa hivyo mimi ninafuraha sana kwa sababu nimekuja hapa nyumbani na nakuta watu wetu wote pia wako na furaha vile vile, kwa sababu wamekubali kwa kauli moja ya kwamba ni heri tuwe ndani ya serikali. Ugunja kaendi nyakasenga tuwatiko ugunja moni ungeo ni andi anubunge maru kendo mokuongo kum higini aparga rio otiyo maber. Toni kesi yande anangatno mohero ya odode grangai. Adwaro mondo unge nikata koro kani ya serikali mamalo podo kaweu. Yes. Adwaro mondo unge ni pod an kodu. Sasa ya magi moro matne chandi to idwa nena tibira biraka ibira biraka koki yuda tigo na sim. Okay man, tigo na sim to maduong kendo owino orimos nemi adwaro mondo awach kamaendi to nikech koro kom mar mbunge ma ugunja taweyo adwaro oreurukanyu Jemaudu mbonyenge gigote. Anange mulu. Uwinja. Amiye ore urumos. Adwa mwanda nyisu kama. Saniko adwa mwondo akuwa jodolo manka. Kota enu kubisho kukodi. Mwondo kono kiketu kwa sishwe zini alamu. Mwondo nyasaye obeo miu mbunge. Machielo. Malomu. To ungeo. Awinja Moses Ganyo. Awinja Kianga. Aya. Mano ubura mwa bangi. To gimadwa.